kama wewe ni mmiliki wa Huawei, basi hii inakuhusu. Kampuni ya teknolojia ya Google, wengi tumezoea ku Google, imeanza kunyima huduma kampuni ya simu za Huawei. Wamiliki wa simu hizo hawatapata program za Google Maps na YouTube kwa sasa, na kufikia mwisho wa mwaka huu hawatakuwa na maboresho ya Android kabisa. Google inasema kuwa inatekeleza sheria mpya zilizopitishwa na rais wao wa Marekani Donald Trump juma lililopita. Kampuni hiyo inayoendesha mfumo wa simu za mkononi za Android karibu duniani kote imetishia uhusiano wake na kampuni ya Kichina ya Huawei kutokana na kitisho cha usalama. Karibu utoa maoni, kulike, kusubscribe na kuunlike. Mimi ni Motu wa Moturaru.